ambao ni ya msingi sana katika hii biashara ambao unatakiwa ujifunze na uimaste. Okay, hii skill inaitwa kufuatilia. Okay, kufuatilia. Okay? Kufuatilia. Wanasema hivi, mwambie mwenzako hivi, pesa ipo kwenye ufuatiliaji. Mwambie tena wewe. Pesa ipo kwenye ufuatiliaji. Good. Maana yake hivi, pesa jamani ipo kwenye kufuatilia. Mtu yoyote ambaye hawezi kufuatilia, hawezi kuingiza pesa. Okay? Kuelimisha watu ni rahisi sana, lakini kuwafuatilia watu ndio kwenye hela penyewe. Sasa watu wengi hawajui jinsi ya kufuatilia watu. Okay? Umu imeandikwa vizuri, lakini nataka tu nikuelimisha jinsi ya kumfuatilia nini? Mtu. Siku hizi kuna vitu, kuna silaha nyingi sana za bure kabisa kwenye simu zetu. Kuna silaha ya kwanza inaitwa WhatsApp. Unaifahamu WhatsApp eh? Yeah. WhatsApp ina features nyingi. Wangapi ambao wanaifahamu WhatsApp? Hebu nyosheni mikono. Ah, na kama unajua WhatsApp kusema ndio. Ah, basi. Kwenye WhatsApp kuna kitu kinaitwa status. Kama unafahamu status sema ndio. Ah. Nani anajua formula ya watu waone status yako unafanya nini? Unamsave na yeye anakusave, alafu unamtumia message, anaanza kuangalia status. Sio hivyo? Kwa mimi umeticha sana. Kwa mimi nimemfanyia presentation Mwajuma. Baada ya kumaliza kufanyia presentation, nachukua simu yake na ni save na mimi namsave na mtumia vitu kwenye WhatsApp yake. Ataniona kwenye status, sio hivyo? Kwa kwenye status na post nini? Kwenye status na post watu wameanza biashara, sio hivyo? Watu wameingiza faida, sio hivyo? Kwa anaona kinachoendelea katika biashara. Anaona meetings na seminar. Inasaidia kuna nini. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa broadcast kwenye WhatsApp. Nani anafahamu broadcast? Au hapo nimeongea msamiati mpya. Okay, WhatsApp broadcast. Inasaidia sana. Broadcast ni kama vile group, lakini lenyewe unaweka watu kule, ukituma message kila mtu inaenda peke yake. Okay? Ile ni nzuri sana. Kwa hiyo vile vile unamwomba mtu anafanya hivyo. Okay? Lakini kuna njia nyingine, mbinu nyingi sana za follow up. Mtu yote ambaye anafanya follow up anafanikiwa sana. Mimi binafsi follow up nafanyaje? Kuna kifaa fulani kinaitwa diary ambacho hichi simenipata. Mtu yeyote ambaye amenipa order, mtu yeyote ambaye ameniambia atajiunga siku fulani, huwa namuandika katika diary yangu hiyo siku ambayo, kwa sababu ina mwaka mzima namuandika appointment yangu yoyote naiweka huko. Kwa hiyo nikiamka asubuhi, kitu cha kwanza ambacho ninaangalia kwenye biashara yangu ni diary. Huyu ndio mwajiri wangu mimi, ananiambia niende wapi, nielekee sehemu gani. Haya, mwambie mwenzako hivi, diary ndio mwajiri wako. Mtu yote ambaye hana diary manake hana mwajiri, manake atakuwa hajui kinachoendelea katika biashara yake. Anaamka asubuhi anaotea moto, anasema leo twende ofisini. Uwe. Leo. Asijini. Ngoja nikae nyumbani. Kumbe kuna mtu amesema najiunga leo. Ila kwa sababu alifanya aliwaelimisha watu wengi, hajaangalia wala hajui na hajamkumbusha. Kumbuka, watu wetu wengi ambao wanategemea kununua bidhaa zetu, watu wengi wanaotegemea kujiunga na sisi, walikuwa wana mambo yao kabla hawajawaelimisha. Wana mambo yao jamani. Wana familia, wana biashara, wana vitu vingi vimewazonga. Hawakusubiri wewe. Hawakuwa wapo idle wanasubiri mtu awaambie biashara ya bisuma ili waanilie. Lakini kuna kitu kingine kikubwa. Ah, watu wana distraction nyingi. Sio wewe peke yako bisuma, watu ambao ndio unamwambia kujiunga na biashara, au sio wewe mwenyewe unamwambia tu anunue bidhaa tazidume awe bawasili au PID. Wapo wengine wengi. Okay? Kwa hiyo yote mwenye kinganganizi ya kumkumbusha yule mtu wake, huyo mtu atafanikiwa. Lakini kitu ambacho kinawafanya watu wengine wasifanye kumkumbusha mtu, huwa wanajiwazia mawazo namna ambavyo wale watu watawafikiria. Halo. Hiyo ni tofauti eh? Kwamba Adam Mwajuma hatotaka nikimpigia simu. Swali zuri la kujua kwamba Mwajuma apende nimpigie simu ni kumuuliza. Halo Mwajuma, hivi nikiona kupigia simu kukufuatilia vipi? Utajisikia vibaya? Niache. Mwajuma akisema hapana, sasa sikasema yeye. Hao? Akisema ndio, tunaendelea. Sio hivyo? Njia pekee ambayo itakusaidia wewe kumfuatilia mtu bila kujishtukia ni kumuuliza. Nikikutumia hizi message za watu walioanza biashara, nikikukumbusha waseme na vipi yani? Utajisikia vibaya au niendelee? Sema amna tatizo, endelea. Ameniruhusu jamani. Sio hivyo? Kwa naendelea, sijishtukii. Watu wengi wanajishtukiaga. Na hii si labda kuna mtu anasema hivi, huu ni muda wa saa 4 usiku. Anaweza akai yupo nyumbani kwake, unajua kumpigia mheshimiwa. Kwa mfano nikikupigia leo saa 4. Si namuuliza au? Kuna watu wengine kweli wanawake, lakini yeye yuko busy, ana muda mzuri wa kumpigia ni saa 6. Sio hivyo? Kasema yeye, unaweza kumpigia simu. Jamani tunaelewana jamani? Mwambie mwenzako hivi, pesa zipo kwenye ufuatiliaji. Rudia tena.
Haya, tunaendelea mbele. Sawa? Haya, skill.